الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، بعدكم شكون ويزنه لكم تكي رحمة توم محمد صلى الله عليه وسلم بمشيئة الله عز وجل وبزواك ويزنه سبحانه وتعالى ليو تمويز وبيعوى مصحف na juzuu kupitia wadau wa kheri na kupitia taasisi yenu ya Al-Amini Foundation. Vifaa hivi insha Allah, juzuu hizi na masafu hizi zitakwenda katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, kwa ajili ya wanafunzi wa madrasa, na insha Allah tutaendelea na programu hii katika kugawa vifaa hivi sehemu tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wa kheri, wekezeni katika benki isiyooza, katika benki ya kheri, ili wote kwa pamoja tupate kheri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.